Yes sir. Ni episode ya kumi hapa. Ya kumi zaidi mbele yao. Wanita Toto wa Point of No Return na Jaws DJs Animal, A Voice of Destruction Machine Guys. Ikiwa ni episode ya kumi hapa, inazidi kukimbiza ni mziki hapa. Havu so mziki wa kitoto. Picha moja kali sana kinyama nyama. Hii funi kabovu. Hii usipime. Usibonyeze kidude mwambie jirani yako nyumbani kumeloga. Mambo ni matamu huku. Mambo burudani ni tamu kinyama nyama. Wewe tuendelea kubaki na Jaws DJ kuzidi kupata burudani za maana kabisa. Inakuwaje na kwa vipi hapa? Kumbuka mipango yao. Na inaendelea namna hiyo. Kikosi na kita Wolf Hunter. Operation inaitwa Operation Wolf Slayer. Inakuwaje hapa? Operation ya kuchinja chinja hii ni hatari danger. Kikosi cha balo ame na kita Wolf Hunter. Ni noma. Kuna biashara ambayo mheshimiwa Mtazongning alishaanza kuigundua. Hii ni biashara ya mafuta. Ni katika chemba moja. Ambaye chemba hii ndio inamilikiwa na mheshimiwa Mita Lingdae. Lingdae ni tajiri mmoja ambaye huyu anatembea na wheelchair. Tajiri mkubwa sana. Lakini mheshimiwa Mita Zongning ameshagundua hiyo chemba ya siri ambaye pia Japan naona anataka kuweza kupata ya mafuta. Hasijui inakwaje. Hii ni episode ya 10. Majibu zaidi hapa. Waita Zee, imaita Toto wa A Point of No Return. Tunasonga mbele zaidi. Asema inawezekanaje kuweza kufanya vitu kama hivi? Asema lazima iweze kuwezekana. Maana huu bado ni mpango wao. Katika operation yao. Hii ni operation ya muhimu sana. Asema nafikiria sasa inaweza kusaidia. Hivi tuweza kutumia njia nyingine. Kusha kwamba watu hao wanaweza kufa wote. Bindi nataka kuweza kumua Mishima ikiwezekana. Maana Mishima ndo next target yake. Hiyo namuita 道理道理，你们男人就一天到晚只会说什么什么什么道理。哎，行行行，我不跟你说了，到吧，我也要睡觉了。Asema lakini enonekana eneo ni eneo ambalo lina ulinzi mkali sana ambao pia katika hoteli hiyo ni hoteli ambayo Mishima yupo katika ile hoteli. Inabidi waweze kuwa makini, inawezekana labda Mishima yuko pale kwa ajili ya kuweza kuwekwa target yani. Asema vipi? Asema binti anamuita 我也就不再是什么 Dong Chuang ni binti ambaye huyu binti ambaye waga kubaliki kabisa yani. Yani mishini yake akiamua kufanya kitu anafanya kitu yani. Anakubali ushauri wote. Basi inabidi uweze kuwa makini na OBB. Maana ni mtu ambaye asiweza kushaurika. Tadashinga. Kompa. Asema hakuna shida yote. Yeye atakuwa kia na bibie kwa hiyo alimuondoa hofu mheshimiwa Mwita. Zongning asiweze kuofia lolote lile. Yaani binti wangu maamuzi yake ni fast sana, anashindwa kuelewa kuhusiana na OBB. Bibie. 那今天就从。阿什么？诶，从您手过去。 Mita fanya kila kitu. Chamba binti hezi kuenda wali popote pali. Bidi waza kumlinda binti sana ani. Haa bibi waga na muaga fasta fasta na sipa zake. 队长您这是 Mwishimua lao liangu. 你来的正好。 Asma nabidi mwishimua Mishima hezi kulindwa sana katika ili hoteli. Nazekana muaja naeza akaja katika ili eneo. Kwa nabidi uweze kwe kwa ulinzo wa kutosha. Mtu waweze kulindwa sana. Mishima. Tajika waweze kulindwa kwa wali na hali na mali. Hudi na ufumba. Akicheki picha asema hivi. Huu mtu mda simrefu tu atampata. Huu hapa. Zongning. Kumbuka wajamu mzee. Huu mheshimiwa Mwita Laoliang ni mchoraji mzuri sana. Na picha ya mheshimiwa Mwita. Wala Mwita. Zongning ya nae. Chushoshiba. Basi wendelea mambo mengine bana. Bana dogo bado hajakaa fresh. Vipi? Wajaki yabi? Biti ya biba bunduki lake na mnamu gongoni. Ayabi zaunini kwa api? Asima ametoka kidogo. Asa unaleki yabi kwa mda huu hapa. Wee, unaenda api wee? Akamzuia. Babu nduki. Uwezi kuenda mahali popote pale. Niache niondoke bana. Taka unishika? Aso yu bana, lakini uruhusi kuondoka hapa eti. Nama mbibabu nduki hapa ufu ni hatari kwa maisha yako. Azima unanifundisha sheria. Mini mtu ambaye nafahamu na kitu nachokifanya mimi. Lede basi yobu nduki. Nama peleka api? Uruhusi kuondoka eti hapa. Kwan tien kwan li. Bana unanizuia mikoza kuondoka hapa. Ama sewe nimepua mdu na mwishimu na Mtazongningo na kama usiondoke mahali popote pali. Usiende mahali popote. Da duzi. Bafano na chokitaji wewe, ndao ufanya nini? Anakawa
Nishike basi. Pambana basi, mita ni kushike bana, sari nukushike bana. Yafla kaja. Wewe una shida gani? Azima chukua bunduki. Shoga. Ewa kaka. Hemi nipatie yu. Lakini. Ikachukuliwa bunduki. Binti nataka kwenda kuanzisha noma huko. Binti ni noma wewe. Hema bora tu umetokea maana leo. Ah. Binti angeondoka hapa. Abidi binti alindwa sana maana ni mtu ambaye ana maamuzi haraka haraka. Mishima yuko hapa. Bibi anamkata jicho na hasira na waja pani. Ana hasira na watu bala. Shawaka moto wewe. Acha na haya mambo bwana. Binti ana hasira huyu. Umeshifanya hivyo. Sema ni tunavona jezi hawa watu yani nitamani hata ni mngate ngate hata mtu yani. Ni mtafune mazima yani. Na hasira nao sana eti hawa watu. Chwa do liang tien la. Ama lakini. Usichukulie izi usichukulie nani. Raisi raisi ya mambo. Mwana bidi uweze kutulia. Siku zote utaka uza kumua adu yako. Mwana bidi uvunge kwanza. Utumie mbinu. Nyingine namna kuweza kumua adu yako. Ukichukua ukitumia hasira siku zote. Kumbuka uweze kufanikiwa. Uweze kufanikiwa jambo lako. Kuna bidi uweze kutuliza kwanza mzuka. Shoge. Lakini die. Nijenguta. Die unafikiria mimi. Nitelele kukaa kime vivi. Jengu. Asuna sikia nikwambia kitu. Tabiyo dama. Die unahidi kwa nambu utanisaidia. Yangzi meyo. Asuma usawobe mimi ndada haku nita kusaidia. Shishu. Shishu. Kwa mboja na wewe kwa yu. Kwa ganju. Usofio lote kusiana msaada kwangu mimi. Chembu yi. Asi niko mboja na wewe. Kwa yu usogopi. Ushola. Jintien zongsheng zoli leo. Nia. 必须跟着我，走了。 Basi tondoke hapa. Njoo twende. Akamshika mkono nataka kusepa naye. Mampuzi. Zola. Jamani mwoga au mishima? Basi kabidi amtoe binti nje. Lakini mdau nao mheshimiwa anakuja katika ile eneo. Amuita elao liangu yuko na kijana wake. Ucheki mbele hivyo akamwona yule binti. Asuma na mfamu NDA na binti namita Liang Cheng. Kwa na mfamu sana. Basi kabili mwishmo amuita Lao Liang. Lao Liang aje katika ile eneo. Akicheki hivi amoni Mishima. Asuma Mishima ameza kuenda uwani. Kwa na bidi uweze kumsubiria. Lakini Mishima amekuja huko amekunywa pombe za hatari uweze amini. Anafikiria kusiana na maisha yake. Gavli kachukulua pombe kwa pembeni. Asuma wana fanya hudu kama viva kipuzi, fisa wana maana. Yangzi. He? Jenja jojila. Mbuko katika atari kubwa sana. Sawa nilea kunye pumbe vya etiza kusaila lote lile. Asika kwa mbe kitu mwishimua. Bora tu minife. Sina thamani yote katika maisha. Bora nife tu jama angu. Uwe neche mitu nife jama angu. Titiana. He? Meitia ndo zote nari. He muangalia. Hizi wato nafone chukula labla mimi. Anchukula labla mimi ni mtumba kwa upande wao. Nifanya kazi na hao kwa mda mdrefu sana. Sawa he? Kwa mimi na shida gani ti? Shoto. Yaani kufanya kutekwa tu hivi. Aba nyamaza usiongee upuuzi kama huo. Mbuka maadui zako wako karibu yako sasa wewe. Unabidi uweze kuwa makini. Uangalie jinsi ulivyo. Sema mimi nimechoka maisha. Ni bora tu unife yani. Mimi sina thamani yote katika maisha jamaa wangu. Sina thamani yote sasa mimi. Mimi nitakaa wapi? Niache ninywe pombe bana. Kanyang'anywa. Sasa Yaman alia ama mtoto mdogo Mishima. Ama Mishima usifanya upuuzi wote. Kumbuka maadui anakuandama wewe. Emjo. Akamchukua Mishima. Alikuwa akimfundisha jamaa fulani namna ya kuweza kulenga. Ndio makini namna ya kuweza kutumia bastola hii. Hawa tu ni balwami. Wolfanta. Nalenga hivi washambulia. Binti kacheki. Kumbuka binti analindwa sana stoki ile eneo. Mara jamaa anamlinda hapa nje. Mheshimiwa Mta Zao Ning ametoa amri kwamba binti alindwe hapa asiondoke mahali popote. Mara binti wao wanasababishaga noma au ni hatari afai ashikiki. Basi ilikuwa ni asubuhi na mapema siku nyingine tena. Bibi anamuita Tong Chang. Alimfuata Mheshimiwa Mta. Fa. Zao Ning. Ndio Zao Ning. Samien Song Dabei chela. Asma alikuwa anarekebisha tu bunduki hapa. Sasa kuna shida gani kwani? 三民的枪法虽好
Azma ashagundua kuhusiana na bomba la mafuta ambalo linamilikiwa na mheshimiwa Mwita Lingdae. Amiliki ile bomba la mafuta. Ashagundua chemba ya siri. Nazani hujatoka kwa muda mrefu, si ndio hivyo? Jana wangu nakulinda usitoke hapa, si kweli? Ninzaja. Unaona kweli umeniwezea tizo nini? Kwa nini unalinda hivi? Sababu gani? Jeka kuna kule hamna shida yote. Hicho ni nini hicho? Shawe. Asma anatengeneza ini ile ya kukoki namna kwa ya kuweza kushambulia. Ah. Ni haijida shangsi wote. Asma hii bunduki yenye uwezo mkubwa sana kuona bidii aweze kuifanyia service ambaye itafanya bunduki kuweza kuwa imara zaidi yani. Namna kwa kulenga shabaha inaweza ikamsumbua mtu lakini akiendelea kurekebisha bunduki basi itakuwa ni nzuri sana kwa upande wao, inaweza kusaidia namna kwa kupambana na maadui zao. Lakini sasa nilitaka bibi aweze kuwa makini. Maana binti ambaye pia anamtegemea katika kikosi chake. Kwa sababu binti ameshamba kwa kikosi na kita Wolf Hunter. Kikosi cha Wolf Hunter. Yomeo. Au balo ami. Mashinao ni toa operation Wolf Slayer. Tangwa, zile mbili zote hayo kwanzi ya. Asema nadhani nimependa sana hii. Asema unaona hapa hii. Hii namna unavyo vuta na vuta na voikoki namna hiyo. Na ni ngaje mjua? Sasa unaelekea wapi? Shufama. Ama kitu fulani ambacho nakifuatilia. Maana mheshimiwa ashaanza kugundua kuhusiana na ile chemba ya siri. Yeye yeah, kuhusiana na ile mafuta. Ambaye mafuta mheshimiwa amiliki wa Mwita Lingdae. Lingdae, kumbuka mheshimiwa Mwita Lao Liang anataka kuweza kushirikiana na Lingdae ili aweze kushikilia ile bomba la mafuta. Utajiri mkubwa sana ambaye mheshimiwa Mwita Lingdae anaumiliki. Amiliki mafuta yale. Binti alikuwa mpweke sana maana hapa anaweza kumdhibiti kwa muda mrefu sana. Sasa atafanya nini? Kuna bastola iko hapa. Hata inaweza ikashambulia. Binti aliwaza sana. Kule amwache umeshima hivi hivi. Angale yule alikuwa ni next target yake. Atamwachaje wakati angale alikuwa ni next target yake? Binti aliwaza na kuwazua. Ashaba za taifa umeshima yuko sehemu gani? Yuko katika hoteli gani? Kwa binti lazima afanye kitu. Lazima aweze kumuondoa umeshima. Aweze kumuua. Aya kumbuka ni hatari kwa maisha yake. Na mheshimiwa Mwita Zongning amtaka binti wa Mwita Tong Chuang asiondoke eneo hili hapa. Ni maana akaenda huko ni hatari kwa maisha yake, lakini binti aliwaza na kuwaza kwamba aendelee kukaa hapa hapa au akamua huyo mheshimiwa. Binti alipata wazo. Lazima aondoke hapa. Mheshimiwa alipiga gambe ya kutosha. Kumbuka yuko katika hatari kubwa sana. Mheshimiwa Mwita Lao Liang yuko hapa. Naye anasubiria. Kumbuka ashapata habari kwamba kuhusiana na huyo binti wa Mwita Tong Chuang. Baba binti anaweza kaja eneo hili hapa. Ni binti ambaye ni hatari. Kwa hiyo waziamini binti alikuja eneo hili hapa. Akamwona jinsi mheshimiwa anapopiga pombe. Kwa binti anazidi kumvizia ujamaa. Akienda uani tu. Asiku na kule walinzi wako kila kona hapa. Wale mavazi tu ya kawaida. Akaangalia hivi akamwona adui yake. Lao Liang, ujamaa afai. Ni mziki Lao Liang. Walinzi wa kila kona. Jamaa anazidi kupiga bombe za kutosha mishima. Hana habari wanavyo binti anamuita Tong Chuang. Anamvizia. Anavizia maisha yake. Anavizia roho yake. Lucifer huyu binti ni hatari. Ni noma. Lao Liang anamwangalia jinsi ndugu yake alivyokunywa bombe amelewa. Anasema anataka kwanza kwenda uani hapo. Unajua tena. Pombe sio chai. Unapokunywa pombe nyingi, lazima unatafuta sehemu pa kwenda kujilaza. Jamaa kabidi aendelee kupanda gorofani kule. Akatafuta sehemu ile ingie uani. Apunguze kidogo kitu, au sio? Maana amelewa sana. Lao Liang anaangalia. Asema anakana mtu amesema amepanda juu. Kwa inabidi binti amfuatilie. Na chumba chake cha mheshimiwa huyu Mwita Mishima, kipo hapa kinalindwa sana. Chumba chake ndio hicho. Jamaa kabidi apitilize paka toilet. Akaingia uani. Huko ni chooni. Mishima. Mda si mda akaja kufanya biashara katika ile eneo matajiri wakubwa sana. Binti akaangalia, akasoma ramani, akapata wazo. Wazo likamjia. Akachukua kabegi chake ako. Anaingia na watu. Chap. Yaani kabla mtu yote hajaweza kumtambua. Sasa karibu karibu. Binti anapanda kwenye gorofa namna hiyo. Jamaa anaangalia Lao Liang anacheki. Jana kwa hapa. Lao Liang ni mtu mwenye machale mengi sana huyu. Hafai.
Binti ashapanda katika eneo hili. Ndio anaingia katika maeneo yenyewe. Akazama huko ndani. Eh, bibi huyu. Ni hatari danger. Haya, kumbuka ni episode ya 10 inaishia hapa. Bibi anamuita Tong Chuan. Ameshapanda eneo ambalo mheshimiwa Yuta Mishima ameingia kule uani. Sasa hii inakuaje hapa? Kumbuka ni episode ya 10 inaishia hapa. Episode ya 11 majibu zaidi ya hapa. Tusonge mbele mdau wangu. Hii hapa 11 majibu zaidi ya hapa.